sana katika habari yetu ya leo. Ni siku ambayo Wakenya walikuwa kisubiri kwa hamu sana, na ni siku ambayo tutaweza kujua idadi ya Wakenya katika nchi yetu. Tutaweza kujua kama Wakenya wameongezeka ama wamepungua. Na katika studio yetu niko na mheshimiwa, tutamkaribisha, ambaye atatupa summary ya idadi ya Wakenya waliopatikana katika hesabu iliyofanyika. A few moments later. Mheshimiwa, karibu tena, tukupa fursa uweze kutangaza idadi ya Wakenya ambao mmeweza kuhesabu na mkawapata, na kwa kila category Wakenya wajijue wako upande gani na idadi yao. Karibu. Shukrani sana. Barak. Nipe mwani kidogo jasho. Nisawala yangu nyumbani. Sasa kulingana na ile diameter of by d square na Pythagoras relationship of, I don't know what I'm saying. Tumeweza kupata population watu milioni kumi. Milioni kumi ambao hao ni wezi wa status. Wale wenye kuweka WhatsApp status, watu wanapo wenye kuomba na kuiba zile status, wamekuwa ni milioni kumi. Lakini naona hao kazi yao tutawadeport. Hawafai kukaa Kenya. Tutawapeleka Canada. Wengine pia ambao tutawadeport ambao walikuwa milioni nane ni watu wanitumie hiyo. Mtu akiona kitu nitumie hiyo. 20 million ni slave queens. Wote ni slave queens, 20 million. 20 million ni slave queens ambao pia wako na deni, wametumiwa fare sana lakini hawajaenda mahali, so wanadaiwa hizo fare. Wambea Kenya wamekuwa milioni 50. 50 million Kenyans ni wambea. 5 million 0.5507 ni walafi. Wengi ni walafi sana. Ukiangalia matumbo saizi mefura, wengine ametoa 6 packs za mgongo. Yote kwa ajili ya uchoyo na ulafi. 10 million ni maslekings. Maslekings pia safari tumeweza kuhesabu, maana photography imezidi sana. Tax itapanda by 50%. Kwa kila photo utakopiga. Tumechoka kuangalia photo nyingi. Wavivu. Milioni tena kumi. Watu wa kupaka makeup nyingi. Ai. Wanawake wa kupaka na kufake looks za mpigia mama maunga za uso. 25 million. 25 million? Yes. Hii yote pesa inaenda kwa makeup? Yote inaenda kwa makeup. Tutapandisha tax pia. Walaji mboka. Walaji mboka, idadi yao ya Kenya wamekuja 16 million. 60 million watu wa kula mboka. Mimi naona kwa sasa hiyo ndio census ambayo ndio tulioweza kuhesabu, ambayo total population ya Kenya imekuja 49 good million, ambayo the only thing Kenyans that invested this year in 2019 is wa mlambes and wa mnyonyes. That's why tumeingia kwenye Guinness World Record, tumequalify. Kwa hivyo wataka kusema nyimbo zetu ni memes. Nyimbo zetu ni memes hapo, tunaenda omlabes. Omnyonyes. Bwana Bara, hiyo ndio idadi tuliopata ya Wakenya wote. Lakini mheshimiwa, mbona hesabu ulionipa na ile ambayo umesema final answer ambayo ni 49 million, na ile ulionipa ya Maslay King, Maslay Queen, haziendani? Mbona hii tumepata milioni 233? Wewe hiyo calculator ulochukua umechukua ya Wachina. Tuna deni ya Wachina lakini. Sasa niulize, mimi leo tuko kwenye category gani? Mimi sijui wewe uko kwenye category ya usabasi, mimi sijui bado niko wapi. Mheshimiwa. Mheshimiwa, lakini mbona I don't want any talks. I am tired. Wadau wa Kenya. Mimi mwenyewe nimekorogeka. Lakini volume iko sawa ama niongeze hapo? Mbara full virus. Sikio pevu.